Bwana asifiwe. Amen. Asante Pastor Apostle Sedek kwa kunipatia nafasi hii. Mimi ni mchungaji, kuna wengine wanasema, ule jamani mchungaji. Mimi ni mchungaji, naitwa Elisha Frank Ochami. Amen. Na hudumu kule All Saints Esabalu Parish. Amen. SCK Church. Amen. Chini ya mchungaji Evangelist Jessica Otiato na Reverend James Ayoma. Bwana asifiwe. Amen. Nimetembea na wenzangu hapa, watasimama tuwa wetu kidogo, wenye tumetoka nao kule, tukikuja kusindikiza msichana wetu. Wasimame tuwa wetu kidogo. Bwana asifiwe. Mwanzo sura ya pili mstari wa 18. Mwenyezi Mungu alisema kwamba haikuwa vyema mwanaume huyu kukaa peke yake, na akampatia msaidizi. Shem, umepata msaidizi ambaye ni mzuri. Mimi ni mchungaji wake kule mtaani tunaitanga Galilaya. Bwana asifiwe. Elizabeth ni msichana ambaye ni msichana mtulivu. Bwana asifiwe. Si msichana wa haraka haraka, kuna wasichana wengine wanakuanga wa haraka haraka bio bio. Lakini yeye ni msichana mtulivu, msichana mpole. Sasa mimi nakuhakikishia kwamba umepata kitu kizuri. Hapa hakuna wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. So tunawatakia kila la heri kwa ndoa yenu, ikuwe ndoa ya utulivu, ikuwe ndoa ya amani, na ikuwe ndoa ya upendo. Bwana asifiwe. Bwana tusisikize wale ambao wengine tunaitanga kwa Kiingereza tunaitanga destiny destroyers. Bwana asifiwe. Bwana kuingiza maneno, ukisikia maneno kiingilia kule inatokea huko side. Bwana asifiwe. So otherwise congratulations. May God bless you for your marriage. Bwana asifiwe. Amen. Asanteni sana, mpoke salamu ya All Saints Parish. Now, all Saints Parish. Thank you.